Fred Matiang'i, tuangalie yengine wafungamana na waziri James Macharia ambaye ni waziri wa uchukuzi ambaye katika siku ya leo anatarajiwa kuzuru miradi ya serikali katika kaunti ya Mombasa. Miradi hiyo ya uchukuzi inalenga kupunguza msongamano kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi. Baadhi ya miradi hiyo ni barabara ya Dongo Kundu na daraja la Makupa. Na mtaka tuungane moja kwa moja na ndugu yetu Francis Mtalaki katika kaunti ya Mombasa. Hii barabara ya Dongo Kundu imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu. Ukitizama kwa tathmini yako kufikia sasa, asilimia ngapi imebakia kuhakikisha kwamba wakazi wanaanza kufaidika na mradi wa Dongo Kundu? Naam, kwa tathmini yangu na pia kuweza kulinganisha wakati wa mwisho ambapo ni mwezi mmoja uliopita ambapo serikali wakuu waliweza kufika katika mradi au ile awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu, walisema kwamba wanahitaji kama mwaka mmoja unusu hivi kuweza kukamilisha kazi hii, na hapo mwezi jana ilikuwa imefikia 55%. Kwa hivyo tukipiga ramani labda tumeweza kufika 60% kuendelea kufikia sasa. Lakini kuu zaidi hii leo kwamba Waziri James Macharia anafanya ziara nyingine tena, na ziara hii inaonekana kuwa muhimu sana hususan katika baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa na serikali. Moja ni mradi huu ambapo nilipo, ni katika daraja jipya ambalo ni daraja la Makupa, na linaipa sura mpya na pia kwenye urubaa za kimataifa duniani. Sasa Mombasa itakuwa inaelekea kuleta ile hadhi yake ya awali kufahamika kama kisiwa. Manake hapa tulipo chini yake pataweza kubomolewa, alafu maji ambayo yanatoka katika halmashauri ya bandari ya Mombasa na yale ambayo yanatoka upande wa pili kwa maeneo ya Chuda na Moroto yatakuwa yanashikana tena kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma katika taifa hili. Na picha hizo naweza niona mtazamaji ni kwamba kumekuwa na msongamano mkubwa katika sehemu hii wakati daraja hili kwa likijengwa, lakini kwa sasa magari yameanza kuruhusiwa kupita katika daraja hili, na kulingana na serikali wanasema kwamba wanafanya majaribio ya kuona kwamba daraja hili li salama kwa magari, li salama kwa wale ambao wanapita na kutumia daraja hili kabla ya uzinduzi wake rasmi, na imeweza kugharimu zaidi ya bilioni 4.5 kuweza kufanikisha kazi hii. Na ukiweza kuangalia pia upande huu ambapo tulipo, bado magari hayajaweza kuanza kufanya kuruhusiwa kupita katika sehemu hii. Kwa hiyo inaonyesha kwamba upande mmoja utakuwa unapita hapa, alafu upande wa pili itakuwa ni yale ambayo yanaingia katika kisiwa cha Mombasa. Na kuu zaidi ni kuweza kupunguza msongamano na kuhakikisha kwamba Mombasa imeweza kuboreka hususan katika masuala ya muundo msingi. Hapo mbele kidogo kuna mzunguko pia wa changamwe roundabout ambao pia waziri ataenda kuzuru pindi tu atakapofika katika sehemu hii na kuanza ziara yake rasmi. Lakini nipo na baadhi wa Kenya hapa, ningetaka wasonge karibu. Ngeni karibu hapa, baadhi yao ni wana usafiri wao wa baisikeli. Labda nianze na wewe. Kutikonea na hii miradi yote ya serikali na hususan hapa tulipo, maoni yako kuhusiana na uchukuzi unaoendelea katika eneo hili? Kwanza kwa majina naitwa Geoffrey Makinya Haemba, mkaaji wa Pombolulu Mombasa. Mimi nashukuru serikali sana kwa huu mradi ambao wameanzisha wa barabara. Kuanzia kile ya Nairobi, ile ya Thika Road, tukaja hii ya Kibarani, Dongo Kundu, lakini cha muhimu ni sana nayoshukuru na naomba serikali ambapo sisi wapita njia watutengee sehemu moja ambayo tutakuwa nasunguka na baiskeli zetu na wale wanatembea kwa miguu iwe rahisi. Hii barabara najua usafirishaji wa abiria na misiko itakuwa kwa urahisi. Nashukuru sana serikali itilie mkazo na iwe na bidii kwa njia inayoyo. Asanteni sana. Ile jamu iliyokuwa hapo naona sasa itakuwa imepungua au imekwisha? Jamu ya Kibarani itakuwa imekwisha kabisa, kwa maana ile barabara ile ilikuweka ilikuwa ndogo, lakini hii imepanuliwa ni kubwa, leni nyingi, so nadhani jamu haitakuwekwa kabisa. Nashukuru. Asante za songa hapa karibu, alafu wewe utueleze labda wewe kulingana na kile ambacho mlikuwa mkiona hapo mbeleni, unaona kuna mabadiliko makubwa, unaona kwamba itapunguza msongamano? Ndio, itapunguza msongamano mwingi sana. Chao hapa mahali kulikuwa na ajali mingi sana. Sasa hizi hakuna mambo ya ajali sasa. Magari itakuwa inapita kando, wananchi pia wanakuwa wanapita kando. Yeah, sasa watu labda abiria, watu wale watu ambao wanatembea, ungetaka nini kutoka kwa serikali ndio waweze kuruhusiwa kupita katika sehemu hii kama vile ilivyo katika daraja la Nyali?
saizi nimeona hii njia, naomba tu serikali at least itengee watu wenye napitia kando, bali penye wanaweza pita magari pitia kando, hapo itakuwa mzuri sana. Lakini okay, ukutuambie jina lako bwana. Jina langu naitwa Jacob Mandari, na kali kwa lakini nafanya huku Kibarani huku. Hii ndio njia yangu napita nikienda kazi. Asante sana, acha tumpate Mkenya mwingine hapa. Songa hapa, labda wewe maoni yako kuhusiana na mabadiliko ya miundo msingi ya barabara katika kaunti ya Mombasa. Mimi nimeona wamefanya mzuri, wameokoa upande ya ajali kwa hii barabara. Ilikuwa huko nyuma nyuma wakiendelea kutengeneza hii barabara, ilikuwa imeua watu wengi hapo. Mara unapata trailer imeanguka, unapata mara motorbike imeangusha mtu hapo unakanyaga. Kwa hivyo naomba upande ya serikali wamefanya mzuri. Hakuna nini mingi kwa barabara chamu nini. Kwa majina naitwa Charles Wanjara kutoka Western, lakini naishi Kilifi. Nasema kwa machina tena kurutia, nasalamia msakazi ya Maichenifa. Kuna bwana hapa Rashid anasema lazima tumesalamu nyumbani, na nafikiri labda watu wa nyumbani wameweza kupata salamu kule magharibi mwa Kenya, anaposema kwamba ana furaha na ni siku nyingine Ijumaa. Labda niweze kukomea hapo katika mida hii ambayo inaonekana ni Ijumaa njema, kupitia bwana huyo ambaye ameweza kusema kwamba watu wa nyumbani wasalimike. Asante sana, na tunasubiri kwamba Waziri James Macharia ataweza kufika hapa wakati wote kutoka sasa kufanya ukaguzi. Lakini kuu zaidi ni kwamba tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta kabla aweze kuondoka mamlakani chini ya siku 40 na zaidi hivi, ataweza kufika hapa na kuzindua rasmi miradi hii. Lakini ule mradi wa Dongo Kundu huenda asiweze kuzindua rasmi, manake kuna muda mrefu ambao umeweza kubakia kuweza kukamilisha awamu ya pili. Lakini miradi hii Rashid inakwenda kubadilisha taswira kwa kina na kuweza kuwepa Mombasa sura mpya, na pia kuweza kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na wale ambao wanasafiri katika kaunti jirani za Kwale na Kilifi. Rashid. Naam, shukrani sana Francis Mtalaki, na labda pengine tutaka maelezo ni kwa nini kwamba mradi mwingine utakuwa hujakamilika na utakuwa umebakia asilimia ngapi kuweza kukamilika. Lakini asante sana kwa uliotueleza kwa sasa hivi, umetuonesha picha ambazo kidogo zinaonesha jinsi ambavyo hatua zimechukuliwa na zilizopigwa katika kuimarisha miundo msingi kama hiyo ya barabara katika kaunti za Mombasa, Kilifi.